muwe tayari kwa makofi. 1, 2, 3. Rais wa Jamhuri. Yote yale mnataka yatimizwe, mmeshaeleza na mmerudia mara 10. And we can make you a minister tomorrow. Why can't we? There's no reason why we can't make you a minister. And there is no reason why you have become suddenly very clever. Mtu aseme ile inamsumbua. Ile inamsumbua roho atoe. Hiyo watu ni wapumbavu, hawaacha. Kuna shaitani ingine kidogo inapitia huko, sijui inakuja wapi. Hiyo hatutaki. Wengine walikwenda Amerika. Mtu amehubiri wiki 3. Sasa jamani, hawanafikiri sisi ni watoto au ni kubavu? Ewe wacha kelele. Nyamaza we bure. Kama mnataka fitina, tutawatoa pale. Nutawatoa pale nyinyi mnataka fitina. Wacha fitina hiyo. Manake hakuna kitu. Wewe ondoka, muondoe huyu. Muondoe, aondoke kabisa. Tuwe tuachie joy. Sindio? Kwani ukiwa wewe unaishi ndani ya Nairobi na huna raha, sasa unangoja raha utapata nini? Ni lazima tupunguze ukulaji wa pombe. Na ukiwa wewe utaki kupunguza hiyo kitu, tutaonana. I'm married and I have only one wife. Jo, umewasungumzia na umesema machache, lakini tambo uvae nguo yako maridadi. Yeye agari kijana. Any questions you can ask? Anybody? Yes, ask now. Mimi na watoto wangu hatuoni yeye ni mzee. Wanaume wengine hasa wanasiasa, sijui ni nini wanaogopa wakisikia mama anaongea siasa. Nawaambia watulie. Ana. Hiyo ni hatutaki kusema. Lakini yeyote ambaye anafikiri atatajirika kwa wizi wa ng'ombe, huyu amekuwa pubafu. Ati ukatukana ya watu. No. Haina maana. Hakuna maana. Hata kidogo.